Heri tuheshimu wa mama. Oh, haleluya. Nani alizaliwa bila mama? Hata ukiwa kwa nyumba lazima uheshimu nini? Mama. Na hii mkutano ni mkutano ya manabii. Na manabii ikakuja paka kwa Yesu Kristo mwenyewe. Na Yesu akatuachia Roho Mtakatifu. Hakuna elimu ya dunia. Oh, haleluya. Ya dunia kuna. Hii mkutano hakuna elimu ya dunia. Hata Paulo mwenyewe alisema ilikuwa upuzi kwa masomo. Oh, haleluya. Hutangoja mkutano kwa sababu wewe ulisoma. Hakuna. Utangoja mkutano na kwa sababu wewe uko katika Roho Mtakatifu wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu hii ni mkutano ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Oh, haleluya. Sasa sisi twende mbele katika Roho Mtakatifu. Bila alituambia tutavaa kitambaa na tutavaa kanzu na tutafuga kilemba na tutakuwa na msalaba. Oh, haleluya. Na tutakuwa na ndevu. Oh, haleluya. Na tutaimba. Wewe ni Mungu mimi weru. Wewe ni Mungu mimi weru. Hakuna mtu atarempisha mkutana ayumbishe kama sisi tuko. Hakuna. Haleluya. Haleluya. Tuliona akina Maburu tuliwaona. Tulikuona akina Pedro, tuliona akina Zecha, tuliona akina Enoka. Haleluya. Haleluya. Na macho. Haleluya. Haleluya. Mama Mishel tuko pamoja na wewe. Tuko pamoja kabisa. Sume tuona. Umwambie mlinde ko. Asante.